toilette muweze mushikie. Nao mai kumikono kwa kutoka na sabuni kwako. Mnashikia? Ndio. Mnashikia? Ndio. Ndio vile walituambia tunyamkie nao kumikono na sabuni. Mwanga mai ya mingi mu toilette hapana kuacha uchafu yule. Mnashikia? Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mpigie mbele mikono. Aseme hii parfum anamumwangia Yesu. Tulipasha kuibeba, tunaujisha, tunabeba makuta, tunapatia mashikini. Kumbi ile mambo haikumpendeze. Baka pale Yuda kia panshubo kinafanya nini? Kinamuvimba. Anaanza kutafuta kwa shikani, atamwambia nani? Yesu. Ilikuwa ni mapendo? Hapana. Ilikuwa ni mapendo? Hapana. Mungu anatupenda kwa mapendo Mungu. Dekwa. Wewe kama mwenzako anafanya mambo mzuri unafanya nini? Unashiriki. Ni roho ya Mungu? Hapana. Ni roho ya nani? Ya Shetani. Watoto ya Mungu washiriki yake, Mungu ndio anafanya mambo mzuri. Kama Mungu anafanya mambo mzuri, na wewe fanya mambo mzuri. Wewe unapenda kama mambo mbaya. Wizi wewe, kuchambulana wewe, kugombana wewe. Kama mtu mwekonde Dimanche na imba na cheza, wewe unashiriki. Enda kuchezea wewe. Hapana. Enda kuchezea nani? Mungu. Wala kila mtu anipigie mikono yake. Unafunga na wewe JUDAS ISCARIOTE trahit Jésus. Ninjuu ya roho mbaya, ninjuu ya tamaa, ninjuu ya chuki. Kama Mungu anafanya mambo mzuri, mpigie mkono. Kama Mungu anafanya mambo mzuri, umshukuru. Kama Mungu anafanya mambo mzuri, furahi. Tunaenda na wewe pole pole, hatutaisha leo. Haleluya. Maria banaisha pale. Maria anamwangalia Yesu pale. Banashiriki. Zubadala ile ilipita. Yesu anamwambia yake eshite na marafiki kuru. Uko banakuja mkate, banakuja vinyo. Yesu alisema ni mmoja afika sema kwa Yesu. Pale Yesu anasema mmoja katikati ya mtoto wa Jose ni wewe, wewe ndio unakutoa. Huyu anasema hapana, haita mimi ni wewe. Ndio vile? Hapana. Ndio vile? Hapana. Ndio vile? Hapana. Sasa mwewe mnashauriana naka njoo ya nini?
kufanya mambo mbaya. Wewe unashonga mwenzako si ni huyu. Wewe ndio unaiba. Wanauliza, ni nani aliba sasa Friday mbele acha? Mama aida mie, ni Moise. Unamladia Moise. Uko mtoto wa Mungu? Hapana. Unachana na Yuda? Hapana. Unachana na shetani? Hapana. Unachana na Kaye? Hapana. Foshi yako ni wapi? Mungu. Hapo huko majibu. Mungu mtoto wa Mungu. Mimi napenda na wewe mjibu. Kama unasoma mambo mbaya, foshi yako ni wapi? Mungu. Nani anapenda kwenda mmoto aweke mkono yule? Sasa kama wewe unapenda kwenda mmoto. Mimi nasema ule anapenda kwenda mmoto. Shusha Nouveau Testament yako. Mgeni kama yuko hapo shimame yule tumlabuki. Mgeni shimama yule tumlabukie. Mtashimama yule mwe wote tuombe Mungu. Funge macho tuombe shiboni. Tukaomba Mungu wetu. Mungu wetu. Nakuja asante sana.